Ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi wa eneo la Mlima Kenya wawe na umoja na kuangazia kuwahudumia wananchi. Naibu rais ambaye amekosa kufika katika hafla kadhaa muhimu za serikali, hata hivyo alikwepa kujibu madai ya uwezekano wa mgawanyiko katika utawala wa Kenya Kwanza. Msemaji wa ikulu Hussein Mohamed akigusia madai hayo alisema hakuna uhasama wowote kati ya rais na naibu wake, kwani uhusiano kati yao ungali imara. Baada ya kukosa kuhudhuria hafla kadhaa muhimu za serikali, naibu rais Rigathi Gachagua leo alihudhuria ibada ya kanisa huko Kieni katika kaunti ya Nyeri akiwa ameandamana na baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza. Gachagua hata hivyo hakuahiri kujibu madai wezekano wa uwepo uhasama ndani ya himaya ya Kenya Kwanza na kutoonekana kwa kihadharani. Hii mambo maneno mingi imeongewa baba ya siasa. I will say nothing. The reason being, Rigathi Gachagua, Deputy President, is a man of few words. And if you have followed my politics in the last 10 months, I talk less and do more. Akionekana kuwa mwangalifu katika hotuba yake, naibu rais badala yake aliwataka viongozi wa Mlima Kenya kukataa siasa za migawanyiko na kuzingatia utoaji wa huduma. Hata hivyo viongozi walioandamana naye wakiongozwa na governor wa Nyeri Mutahi Kahiga walionya kwamba hawatakubali Gachagua kudhalilishwa na kukandamizwa. Rais wetu aliye rais sasa akiwa deputy president alifanyiwa mambo ambayo tunasema ni ya unyama. Alikosewa heshima, akanyimwa magari, akanyimwa mambo mengi. Basi nikisimama hapa katika kanisa, we will not allow our son to go through that at all. Naibu wetu wa rais, na wakati tunaona mawe inarushwa kwake, sisi tunauliza swali, kwani amekosea nani? Wabunge hao walisema naibu rais Gachagua ndiye msemaji wa eneo hilo anayetambuliwa. Na hiyo kiti si appointment kama ya waziri. Yeye alichaguliwa alongside the President of the Republic of Kenya. Akipuzulia mbali madai ya kudorora kwa uhusiano kati yao, msemaji wa ikulu Hussein Mohamed alisema hakuna uhasama wowote baina ya rais na naibu wake, akisisitiza kuwa mambo yako shwari na uhusiano wao haujayumba. About the deputy president and the president, to my knowledge there is no issue, chief. And of course, the deputy president's office is an office with all the capabilities and competencies. If you want to ask any question or find out anything about the deputy president, they have all the capabilities and you can find whatever information you need there. Give us in mind, Darubini Wikendi.